Biblia ni wa aina gani? Ukichukulia katika hali ya kawaida utajua ushirika au ushirikiano ni muhimu sana katika kufanikisha mambo. Ndio maana watu wanakaa pamoja wanasema sasa bwana, tuplani, tushirikiane ili tufanikishe. Maandiko mengi yamehimiza kushirikiana, na hata katika fungu letu huu tumeona ni namna gani tunahitaji tushirikiane ili tudumu. Na uzoefu umeonyesha kabisa wanaoshirikiana kwa vyovyote vile wanafanikiwa. Aidha pia katika ushiriki au ushirikiano ni kigezo kimojawapo cha kuona kama huyu mtu ni mzuri, anafaa au hafai. Wakati fulani huo unakuja hata katika matokeo ya watoto unamkuta bidii, heshima ana grade fulani. Masomo fulani ana grade fulani, ushirikiano na wenzake ana grade fulani, au hayuko hashirikiani na wenzake. Kwa hiyo wakati fulani inamdisqualify kuwa kiongozi au mtu mzuri anayefaa. Kwa hiyo tunahimizwa sana kuwa na ushirikiano na ushirika ambao baadaye tausema wa muktadha wa Biblia nitauongea. Na ushirikiano huu umekuwa na manufaa mengi tu katika sehemu mbalimbali, na unatumika hata kwenye profession tofauti. Unajua kuna profession zingine ili kusudi uweze kutekeleza jambo fulani lazima mshirikiane. Nafikiri daktari yuko hapa. Ikitokea kesi inaonekana kama inakuwa mpya, jopo la madaktari wanaitana, wanajadiliana kwamba hii issue ikoje, wanashirikiana. Na hata wanasheria wanashirikiana, hii kesi ikoje. Kwa hiyo kumbe ni mojawapo ya kigezo cha msingi sana katika kufanikisha au kufikisha malengo. Kwa hiyo ndio maana leo nakuja kuhimiza ili kusudi tujue ushiriki au ushirikiano kwa muktadha wa Biblia, japokuwa hata nje ya Biblia ushirikiano unahimizwa. Kuna watu wengine katika maisha yao au katika kupenda kwao, kuna watu walikuwa hawapendi somo la hesabu, na ukifuatilia kwa makini na ni wazuri. Kwa mfano wanasheria, watu wa human resource na watu kama wa social hawa hawapendi sana hesabu. Ukifuatilia unakuta la kwanza walikuwa wanamjukia huyo mwalimu, hawana ushirikiano naye, yaani hawaonyeshi ushirikiano. Kwa hiyo kwa vyovyote performance yao itakuwa chini. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ushirikiano unahitajika kwa kila kona. Kwa hiyo mimi nifanye hesabu. Kwa nini? Nilikuwa nikimwona mwalimu ninaamua hata kutoka nje, kwa sababu hesabu ni ngumu, alafu mwalimu ni mkali, nahitaji kuonyesha ushirikiano. Lakini kuna ushirikiano wa aina tofauti. Unajua hata majambazi ili kufanikisha wanatakiwa washirikiane. Na wakati fulani wanaweza wakakushirikisha wewe, yaani wanakuambia utoe ushirikiano wakamilishe juhudi ile lengo lao. Na wakati fulani wanalazimika, kwa sababu usipotoa ushirikiano wanaweza kukuzuru. Wanakuambia bwana, kama kuna hela toa, weka pembeni hapo, sisi tuchukue tuondoke. Alafu wewe unakataa kutoa ushirikiano, japokuwa ushirikiano sio wa nia moja, lakini unatakiwa utoe ushirikiano. Kwa hiyo tunaona ni kwa namna gani, na hata kwenye masuala mbalimbali, hata ya namna gani ya rushwa. Unajua hata wakati fulani hata rushwa, mtu kushikwa, wanasema kwamba wakati fulani ni kutotoa ushirikiano, japokuwa tuikale, lakini wanasema usipotoa ushirikiano vizuri mambo yataharibika. Kwa mfano kuna bwana mdogo wangu alikuwa ameomba kazi sehemu fulani, kampuni fulani sihitaji. Akasema nimeshapata kazi brother wangu, lakini sasa wameniambia nijiongeze. Na hilo neno lilikuwa geni kwangu kipindi hicho. Sasa utajiongezaje ndugu yangu? Utajirefusha? Yaani utajiongeza namna gani? Utaongeza kimo. Kumbe ni kwamba mambo yameishia hapa. Sasa wewe unatakiwa ujiongeze ili waziri wenzako na maana utoe chochote. Kwa hiyo unaona, uonyeshe ushirikiano kwenye upande wa rushwa ufanikiwe. Unaona jinsi ambavyo ushirikiano, lakini ushirikiano utakaoongea sio wa namna hiyo. Kwa muktadha wa nini? Wa Biblia yenyewe ushirikiano wake tutasoma
kwamba ni ushirikiano wa namna gani. Kwa hiyo tunaona katika mambo kama hayo. Sasa kuna maana, kwanza tujue maana ya ushirikiano kwa muktadha wa Biblia, maana na malengo ya ushirikiano. Naomba usome Matendo 2, msomaji wangu, Matendo 2:42 ili angalau tupate picha ya maana ya ushirikiano, kwa sababu ni ile hali ya kuwa pamoja kwa nia moja, kuwa pamoja katika nia moja. Anasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Asante. Wakadumu katika ushirika, katika kuumega mkate. Ushirika wao kama umebezi kwenye kuumega mkate. Na ukisoma Paulo alivyokuwa akiwaeleza wale Wafilipi pamoja na watu wengine, alikuwa anaongelea kwamba baada ya kuwa wamepata neno la Mungu wakawashirikiana. Kile hata lesoni ilikuwa inaongea wakashirikiana. Kwa hiyo nafurahi kuendeleza ule ushirika wao. Na ushirika una basis, yani sio hivi hivi. Lazima uwe na kiini cha kushirikiana. Acha ule wa majambazi ambao haueleweki. Lakini kiini cha kushirikiana. Kwa hiyo wanashirikiana katika kuumega mwili wa Kristo na nia moja katika mwili wa Kristo ili kudumu katika neno la Mungu. Wanashirikiana katika mazingira kama hayo. Hebu pia nisoma Wakorintho wa kwanza mstari wa kwanza, fungu la kwanza, sura ya kwanza mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza 1:9. Sema, Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo tunaona kwamba ushirika unaotakiwa ni ushirika based kwa Kristo. Yaani kama nje ya Kristo, basi huo ushirika utakuwa unaonekana una wasiwasi. Na ndiyo maana tuna agizo moja tulilopewa la kwenda kufanya kazi. Yaani wakati tunafanya kazi hiyo ya kupeleka Injili, hilo ni agizo na ndilo lengo kuu. Na ndilo ambalo waliacha ushirika wao umebezi katika kuifanya kazi ya Mungu hivi. Hebu soma tena Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Nasema, hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Unaona ushirika, yaani ushirika sahihi ni ule unabezi mwana, Baba, ndio ushirika unaotakiwa. Na tukirejea kwenye fungu letu la kukariri, fungu kuu la Wafilipi 1:5, tunarejea tena kuona ni ushirika wa namna gani na umebezi kwenye eneo gani. Maana unapokuwa ukianzisha ushirika kama tunafananisha na umoja, ni kwamba unapoanzisha, siku hizi kuna shirika nyingi kweli. Unajua hata vikoba ni ushirika mmoja wapo ule vikoba. Alafu unakuwa na katiba siji mwongozo. Na mwongozo pale lazima upitie kama unataka kujoin kwenye ule ushirika. Unatakiwa usome katiba. Kuna vikundi tofauti, zote hizo ni aina za ushirika. Kuna kipindi fulani Jaji Masaju alisema wakati amefika mwanzoni hapa walianzisha umoja. Sasa ule umoja wakauita wakufa na kuzikana. Yeye akaogopa akasema kwamba huu umoja bana kanuni yake sio nzuri. Maana ina maana lengo ni kufa. Kwa hiyo ili kusudi uweze kufaidi kupitia michango lazima mtu afe, ufiwe.
Yaani ufiwe ndio wanaofaidi ni wanaofiwa sana. Sasa umoja wa namna hiyo kwa kweli malengo yake unaanza kuwa na wasiwasi. Unaanza kuona kwamba sasa huu umoja bana. Na ina maana kwamba wewe usipofiwa maana yake wewe utafaidi. Na ukifa ni unaenda moja kwa moja hutafaidi. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani umoja wa namna hiyo sio mzuri. Lakini huu umoja au ushirika ambao tunaozungumza wa Kristo ni ushirika ambao basis ni Kristo. Lakini una nia fulani, una lengo fulani ambalo liko wazi tu linapatikana katika Marko 16 mstari wa 15 na 10 hadi 16. Marko 16 mstari wa 15 hadi 16. Jaribu kueleza kwamba kuna lengo fulani ambalo limeelekezwa na ambalo kimsingi sisi kama washiriki wa makanisa yote duniani au kanisa mahalia ndilo lengo na agizo tulilopewa. Sema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Naona, yaani ushirika, hata sisi hapa tupo ushirika. Katika ushirika wetu lengo letu ni hilo moja. Yaani vitu vingine ambavyo tunaweza tukajadiliana ili turekebishe, tunajadiliana mikakati tu ya kufanikisha hilo lengo. Ndio maana hata katika kanisa tuna idara tofauti nyingi sana zipo zinafanya kila lengo. Zile idara kimsingi zinatekeleza lengo moja. Zenyewe zina mikakati au kazi kufikia lile lengo. Kwa hiyo kikao kijadiliana, lengo ni moja. Tunajenga lile kanisa, ni mkakati mmoja wapo kufanikisha ili lililoagizwa. Unajua ni vigumu sana kujadili agizo. Unajadili nini? Mikakati ya kufanikisha au lengo. Liko straightforward. Kwa hiyo sisi tukikaa pamoja katika kushirikiana, programu tunazozifanya, tunaimba, lengo tunafanya nini? Ni lengo lile kubwa moja tu la kupeleka Injili kwa watu, agizo tunalolitekeleza. Tukiwa tunahudumu katika idara ya mashemasi, maana yake tunatekeleza, yaani tunalai kwenye lile lengo. Tuna wakina mama wanatupikia chakula hapo, tunakula, tunashiriki kuumega. Siji kule ni mkate wa kibinadamu. Yaani tunashiriki pale. Lakini lengo ni lile moja tu la kupeleka Injili. Ili tuweze kufikia lengo tulilowekwa ambalo pia ni agizo. Kwa hiyo tunapokuwa tukifanya hivyo tunashirikiana. Hebu soma Wafilipi 1 sura ya 5. Kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo. Kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ya kwanza hadi leo. Yaani ule ushirika ulianzishwa rasmi kwa ajili ya nini? Kueneza Injili. Na ndio maana huo ushirika unaweza ukadumu. Unaweza ukadumu, yani kwa ukakaa vizuri, kwa sababu lengo bado wanaendelea, lengo halijafikiwa. Lengo likifikiwa halijafikiwa, kwa hiyo wanaendelea kukaa wakieneza Injili. Wana na binti za Mungu kokote duniani bado hawajafikiwa Injili, na ndio maana hata leo ili kanisa letu lipo, moja ya jukumu kubwa ni kupeleka Injili kokote. Kuna sehemu nyingine hawajui, maana tunaweka mikakati tofauti kuhakikisha kwamba tunasambaza Injili inafika kote kunakohitajika. Sasa katika hili kuna tahadhari au kuna mambo ambayo yanaweza yakaharibu ushirika au adui wa ushirika au adui wa umoja. Hayo mambo, kwa sababu sisi tunahitaji ushirika uendelee, na tunajua manufaa yake, na tunajua kwamba tunalenga kwa ajili ya kufikia lengo ambalo lengo halijafikiwa. Tunatakiwa tuendeleze ushirika, manake umoja, tushirikiane. Hebu soma Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 4. Anasema,
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Sasa hapo ndio unaelewa vizuri kwamba hicho ni kijingi. Yaani kwanza haya mengine haya ya kushindana, majivuno, ubinafsi, unajua haya mambo ndio ambayo tunatakiwa tupambane nayo kwa ajili ya kuendeleza ushiriki au kuendeleza ushirikiano. Lakini sasa yamekuwa ndio shida kubwa. Shida kubwa. Nilipokuwa nikipitia mashindano nilikuwa sijaelewa vizuri mashindano ya namna gani. Au tukiita kwaya mbili hivi, ile Nuru ikaimba vizuri, imba na hii vizuri, wakafanya mashindano. Linaweza likawa kosa? Hilo sio kosa nafikiri. Hilo sio kosa. Sasa mashindano ya namna gani? Kumbe ni mashindano ya hoja. Mashindano ya hoja ya mtazamo, yaani mashindano kwa ajili ya mkakati wa kufanikisha nini? Lengo kuu. Kwa hiyo hapa Paulo anajaribu kutueleza kwamba msilete mashindano. Lakini sasa inawezekana kweli mashindano yasiwepo? Kwa sababu ukiwakalisha watu pamoja, tukikaa kwenye baraza la kanisa, tukikaa mahali popote, si ni hoja. Tunapeleka hoja, mwingine analezi hoja na mwingine analezi hoja, unasema kama nafikiri katika ujenzi wa kanisa mimi nilikuwa napenda tusijenge ghorofa. Kwa sababu ghorofa linachukua hela nyingi sana. Mwingine akaleta hoja kwamba tujenge ghorofa bado kwa sababu tusitiki kwenye ramani yetu ya kwanza. Hizi si ni hoja mbili tofauti. Hizo tayari ni nini? Ni mashindano. Sasa haya mashindano wamewaambia kwamba hairuhusiwi. Sasa namna gani tutatoka hapa tulipo katika mashindano ya namna hiyo? Kimsingi ni hoja. Ni hoja gani itashinda? Si ndio manake? Sasa twende kwenye kitabu cha ili tupate suluhu kwa namna gani tunaweza tukafanikisha ili kusudi isije ikawa ni mashindano yatakayotupelekea tusifikie malengo ya kuendeleza ushirika wetu. Hebu tuangalie Mithali 13 mstari wa 10. Nasema, kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Vizuri sana. Kumbe sasa badala ya kushindana tunatakiwa tukae tushauriane. Kwa hiyo kumbe mashindano na yeye yana uhusiano na kiburi. Anasema hapo yana uhusiano na kiburi ya mashindano. Kwa hiyo tunatakiwa tukae tufanyeje? Tushauriane. Tusimende na katika kushauriana inabidi sio kwamba ushinde kila siku kwa hoja, ushinde. Kuna wakati fulani unaweza kusacrifice ukashindwa. Yaani ukashindwa mzima. Ukajieleza lakini ukashindwa. Lakini kuna solution hapa. Kitabu za Mithali anaendelea kutushauri kwamba ni namna gani mkikutana na kitu kama hicho. Ndio maana nikawa na wazo fulani. Kuna kipindi fulani tulishawahi kujadili. Nasema kwamba unajua wakati fulani masuala ya kupiga kura hayafai. Sasa nikawa nataka nijue hivi kweli kupiga kura kwa imekuja hoja. Karibu wote, huyu anataka hivi, huyu anataka hivi. Mko kwenye kikao na mko kwenye mashauriano kama alivyosema. Hamshindani ila mnashauriana. Ikaja hoja, sasa hapo mtatokaje? Hebu tupe Mithali 18 mstari wa 18. Tupate angalau jibu linaweza likatutia matumaini ili tusonge mbele. Nasema, kura hukomesha mashindano, ukata maneno ya wakuu. Nini? Rudia tena. Kura hukomesha mashindano, ukata maneno ya wakuu. Kumbe kweli, kumbe tunavyopigaga kura kumbe ni sahihi baba. Japokuwa wengine wanasema kwamba wakati fulani wengi wape hairuhusiwi sana. Sasa hapo si ni wengi wape?
mmeshauriana, mmevutana, haiwezekani hili, baadaye mkafikia kwamba tupige kura ili tutoke hapa tulipo. Kumbe inaruhusiwa. Unasemaje wana na binti za Mungu? Tunashindana lakini kwa hoja, lakini tushauriane ili tumuvu. Maana yake tutaendelea kuwa wamoja. Nimetaja moja wapo kama kikwazo katika ushirika. Lakini la pili ni majivuno. Majivuno naye yeye anaendelea huko kwenye kiburi. Na majivuno maana yake ni majivuno yanatokana na aina fulani ya mafanikio au kujaliwa na Mwenyezi Mungu